yani anasumbuliwa sana. Ndio maana amefungwa na hii kamba. Yes, unaona anapagawa mapepo, saa nyingine unamkuta anakimbia paka mtoni, saa nyingine anapanda paka kwenye mti usiku, anatoka paka ndani. Yaani na giza nene, yani unakuta mtu yuko nje tunamtafuta. Kwa hiyo tuseme ya kwamba linamsumbua sana. Ndio maana kakuita unipo ushauri tufanyeje. Mara nimekuita hapa ili nipate ushauri kutoka kwako. Basi tuende kwa mganga. Kwa mganga? Eh. Lakini tambua kwamba kwa mganga tumeenda kwa waganga wengi sana. Tumeenda kwa waganga Bagamoyo. Mhm. Alafu kwa mambo yameshindikana. Tupeke mbuzi, mkojo na nini, wanyuki. Hali tukaambia tupeleke mpaka mate ya nani ya paka. Yaani ndugu yangu mashati magumu. Sikiliza sasa. Unafahamu kwato za simbilisi? Eh. Tukichukua kwato za simbilisi, alafu tumpeleke nani huko? Wanakuhitaji mkulanga. Eh. Kuna mganga kule Kiboko. Mganga? Eh. I see. Eh. Sasa kwa lakini mwishi ambaye ndio kaniahidi kwamba siku ya leo atakuja nyumbani. Hasa sijui atakuja saa ngapi kwa sababu nimemsubiri sana. Basi labda hata mtumishi pengine angeweza akasaidia. Au sio? Ehe. Ila nilimwambia nilimtajia namba za nyumba. Nikamwambia bwana nyumba namba 1346 ni nyumba yangu. Mtaa wa Kama TV. Aisee kweli yani. Nyumbani kwake upajui? Nyumbani kwake sipajui. Ila ni mtu ambaye namfahamu. Kwa sababu nishaenda kwenye makongamano yake, kaona na ni mtu ambaye mwenye kuomba sana. Kwa hiyo anaweza kutusaidia. Ndio hivyo. Au tumburuze tumpeleke. Hapana, tamtesa sana. Kwa hiyo tumsubiri. Sawa? Bana tumburuze. Haitafaa, ukimburuza huyu utamuumiza. Alafu unajua huyu ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo nguvu zake ni nguvu za watu 2000. Kwa hiyo ukisema sisi wawili hatutaweza kumnyanyua. Huyu mtu mmoja ana nguvu za watu 2000. Eh. Kweli ya. Kama hataki ana nguvu nyingi, tunamburuza, tukimburuza tunamfikisha huyu. Ah. Bwana. Wewe bwana, cha kufanya cha msingi, mimi nimechoka akili. Kwa hiyo unachotegemea kwamba aje huyo mchungaji ama mtumishi aje amuombe. Basi. Ngoja tuvute subira. Au sio? Ngoja tusubiri dakika 5. Kama hajafika huyo mtumishi, tunaenda naye kwa mganga. Ah, sawa. Wadae nani kwato za simbilisi. Simbilisi? Ehe. Okay, hata kinaambia mkojo wa mjusi nitapeleka tu, haina shaka. Ndio hapo. Tutaenda. Asante. Afadhali. Mbarikiwe jamani. Amina. Karibu. Salama za nyumbani baba. Salama kabisa. Karibu mchungaji. Karibu mchungaji. Asante sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Sijui huyu hajapotea? Hapana, niliulizia tu moja kwa moja, akanieleza kwamba nyinyi mko na matatizo mengi. Asante sana. Nashukuru sana kwa kufika salama maeneo haya. Wewe hapa ndo nyumbani. Ah, vizuri sana, ameniagizia vizuri, lakini pia nimekubali wito wako na roho ya Bwana, nilimuomba kibali akanipa niweze kufika katika nyumba hii. Okay, karibu sana. Jisikie kwa nyumbani. Mgonjwa wenyewe ndio huyu hapa. Anasumbuka sana. Anasumbuka sana. Kwa hiyo ni muda mrefu anasumbuka sana, anateseka. Kwa hiyo karibu sana, najua kama kufika kwako. Na shaka. Roho wa Bwana ananiongoza katika kila jambo analolifanya. Kwa hiyo tuamini kabisa ya kwamba haya yote Bwana Mungu ataenda kuyatenda. Kwa sababu ni mengi yamefanyika ambayo ni makubwa hata zaidi ya haya. Lakini Mungu mtakatifu ameyatenda yote kwa ukamilifu. Kwa hiyo hili ni jambo dogo sana. Na kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi atataka kukamilisha hali hii na atarejea katika hali yake njema na mwenye afya kabisa. Ili mchungaji ukae hapo? Ah, hamna shaka, ni jambo la heri sana. Asante sana. Mchungaji? Naam. Nikakuletea maji ya kunywa. Ah, wala usiteseke katika hilo kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya kuondoa kwanza hili tatizo. Huyu pepo mchafu tuweze kumfagilia nje huko. Aweze kurejea katika. Kwanza kila mmoja anapaswa awe na imani.
Imani ndio kila kitu katika maisha. Imani yenu nyinyi yote ndio itakayomuokoa huyu binti. Kitu cha pili, mumaanishe katika hili tunalofanya. Mpo? Tuko sawa. Bwana awabariki sana. Amina. Sasa nitaenda kuzungumza kitu kimoja. Tutaenda kufanya maombi machache sana. Maombi ya imani. Maombi ya nguvu ya kufukunyua kila aina ya maradhi. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo hapa ni kuondoa shaka na kuwa na imani. Sasa tutaenda kuomba kwa muda mchache. Na tusimame wote. Tusimame tuombe. Kwa sasa. Bwana mtakatifu, in the mighty God only. Mapepo yote naenda kuyangofua katika mwili huu kwa jina la Yesu. Mapepo yote naenda kuyaondoa kwa jina la Yesu. Toka pepo. Toka. Naenda kusini kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, fanya jambo juu ya binti huyu. Muokoe katika kifungo alichonacho. Nguvu zote za kuzimu zikapate kumwachia kwa jina la Yesu Kristo. Naamini kabisa kwamba ewe Mungu mtakatifu utatenda yote kama ulivyotenda tangia awali. Ulisema tuombe kwa jina lako na utatenda. Bwana, nasimchie kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Kuanzia leo ukapate kumwachia, akapate kuwa huru. Anataka kuendelea kuongea mimi. Jina la Yesu Kristo. Mwapo machia tu. Mwachia mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Nyie ma roho watu gani? Kama tukumwachia katika Yesu Kristo. Mchungaji gani wewe? Mimi ni mchungaji gani wa Bwana Yesu Kristo? Hakuna wapo unanichanganya. Mapepo na mapepo na mapepo nani mapepo nani mwenyewe? Kimya kwa jina la Yesu. Wewe ndio una mapepo. Kimya. Sina mapepo. Wewe vipi? Imekuwa haya. Nastabisha. Mwenzangu. Ini mapepo mwachi katika jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake. Wewe sio mchungaji. Wewe sio mchungaji. Achia mwili wake. Baba, wewe sio mchungaji. Usibishane na Mungu. Hakuna usibishane kabisa. Na peli kubwa tu. Peli. Sipo tata nini hapa? Peli. Mimi mtumishi wa Bwana. Hakuna. Guest umepata nini? Guest. Umepata nini guest? Guest wapi? Nini mapepo mchini? Wewe unakimya. Kushinda wala kulegea. Kimya. Kimya hiyo. Wewe nenda unapoenda huko. Mapepo hapa hakuna mwenye mapepo. Sijui umenielewa. Nguvu za giza zote sikuachie. Hakuna, sina nguvu za giza wala za mwanga. Hebu mtoe mtu wako katoka wapi? Ya. Kwa hiyo mbona nani? Mtu wenu maana alikuwa tu guest jana na demu wake. Toba. Mtumishi ni kuamini. Taamini vipi ya kwamba wewe ni mchungaji wa kweli kwa sababu haya manani yamekumbwa hadharani. Kwa hiyo bwana bora uondoke. Kama mwenyewe unaacha tu anakuja kuniombea mimi. Toba. Mungu, mimi ningefanya nini? Baba yako ndo kaenda kumtafuta wewe mchungaji. Mimi ningefanya nini? Mchungaji wewe si mchungaji. Kwani namna hii? Kwani huduma ni ngumu namna hii? Ai. Nenda.